Theme of the Patriarch of Alexandria and All Africa, Theodoros in Swahili. Theodoros, wanema sana wafute na mtukufu sana. Baba wetu na mchungaji mkuu. Baba na patriaka wa mji mkuu wa Alexandria, Libya, Pentapoli, Ethiopia, nchi yote ya Misri na Afrika yote. Padri mkuu wa mapadri, chungaji wa wachungaji, kasisi mkuu wa makasisi wakuu, wa kumi na tatu katika mitume, tena hakimu wa ulimwengu, uishi miaka mingi.